Hebu subiri kwanza. Nilipoongea na John amesema nyinyi mmeachana. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli mama. Sasa kama kweli mmeachana, kuwa busy na masomo yako. Ukimaliza form 4 tu, mimi niletee cheti, mimi siku ya pili nakuozesha. Sawa? Lakini yote hayo nitayafanya kwa sharti hili. Sharti gani? Hayo masomo yako utakayosoma, sitaki usomee ukiwa hapa nyumbani. Nataka ukasomee shule ya boarding. Shule ya boarding? Ndiyo. Tena mkoani. Baby, mapenzi kikoozi, kuficha nimeshindwa. Tena sorry kama nakukwaza, ila moyo unasema nakuhitaji. Nakuhitaji baby. He. Amefuata nini? We binti, umefuata nini tena hapa? Kuna nini tena? Mimi nimeshakwambia siwezi kwenda na wewe Zanzibar. Kwa nini umeamua kumuongopea mamangu kama naye tumeachana? Nisingemdanganya, angeendelea kupiga kelele. Na unafahamu Fikra pale nyumbani kuna mgonjwa. Najua utaki kuondoka na mimi Zanzibar. Ila nimefikiria nimeamua niondoke peke yangu. Poa. Poa, naenda. Nenda. Na kama nitaenda, basi sitarudi tena. Hautarudi tena? Unamaanisha nini kusema hautarudi tena? Unakijua ninachomaanisha. Mimi sijisikii vizuri mamangu anapoamua kutumia mbinu mbalimbali kunitenganisha mimi na wewe. Eti tu kwa sababu sijui sielewi, nisharudia kidato cha pili mara 3. Afahamu kama mimi kule shule hata nikienda ni yule mwalimu hata simuelewi anaongea nini. Lakini mamangu kimwambia hata si anachosikia labda mapenzi na anakufanyisha unakuwa hivyo. Afahamu mimi sielewi. Kwa hiyo bora tu niondoke. Sio kweli Joali, unajiendekeza tu. Kwani hata hiyo form 2 ulofika ni kwa juhudi zako mwenyewe. Niweje ushindwe? Hicho sicho kilichonileta. Mamangu amenitafutia shule ya boarding. Natakiwa nikasome mkoani. Ni kwa miaka 3 tu. Mamako ameniahidi kuwa ukimaliza form 4 tutaendelea na mapenzi yetu. Umeona? Humjui mamangu kama ninavyomjua mimi. Mamangu mbabaishaji sana. Wewe kakwambia nikimaliza form 4 anakuacha unakuwa na mapenzi na mimi. Mimi kanambia nikimaliza form 4 ananiozesha na kuwa mke kabisa. Kwa mimi simuelewi. Kwa hiyo umezamilia kwenda na mimi Zanzibar? Hamna. Sina maana ya kukutenganisha na familia yako au kukuweka mbali na familia yako. Ila kesho saa 12 alfajiri nitakusubiri hapa mpaka saa 12:30 kama utakuwa hujatokea. Nitaondoka mwenyewe. Kwani haya ndo mapenzi. Kwaheri. Mapenzi. Mapenzi.
Hapa tunachotakiwa sasa hivi ni kujadiliana tu tunaondokaje. Okay, poa. Ngoja nikueleze ukweli. Unajua hata mimi mwanzo kukubalia nilifanya hivyo nikuridhishe mpenzi wangu kwa sababu nakupenda. Mimi nilikuwa siko tayari kwenda. Kwa hiyo unataka kuniambia yale maongezi yote kuhusu safari ulikuwa unanichora tu, si ndio? Utanisamee mpenzi wangu, kwa sababu hata hizo pesa tunazokwenda kutumia huko Zanzibar ni pesa za wazazi wako. Sawa, lakini nimechukua 800 tu, hata jua. Lakini pesa za wizi, unawaibia. Unaita mimi mwizi? Hujui labda kama nafanya haya leo kwa sababu yetu. Unapenda vile nikigombana na mamangu kila siku kwa sababu yako eh? Haina haja ya kufikiria sana. Angalia macho kitafakari, usije ukachukua maamuzi ya kijinga. Unaongea nini? Mbona sikuelewi? Au nielewi? Nilisikia mazungumzo yako tu walikuwa wanaongea na Johari. Anajaribu kukushawishi kutoroka kwenda Zanzibar. Nakuomba usimwambie mtu yote jua hili. Sitamwambia mtu kama utafuata vile ambavyo anataka yeye. Ukienda kinyume na hivyo nitamwambia mama. Na hata mama yake Johari pia nitamwambia. Sitaondoa mguu wangu hapa. Na Johari nimeshamwambia. Lakini kwa nini kile anachosema Johari lazima ufuatishe? Najua unampenda sana Johari, lakini lazima ufikirie. Wewe ndio mtoto wa kiume peke yako hapa nyumbani. Na ukisema uondoke umfuatishe Johari atakayemsaidia baba hapa nyumbani. Nimeishi kwa jina lako kuliko langu. Afu kingine Johari yule sio mwenzetu. Maisha yao na ya kwetu ni tofauti. Kwao wana maisha mazuri, hata akisema aondoke nyumbani kwao hakuna tatizo. Sisi kwetu maisha yetu ni magumu, lazima uangalie na hali ya nyumbani kwetu hapa. Kwa sababu niliona thamani zako ndani yangu. Nitaweka mapenzi pembeni. Ni focus kwenye familia yangu kabisa. Angalia maamuzi yako asije kukuumiza mwenyewe. Nikanyamaza hata pale uliponikoma kwa tabasamu. Nilifunga nafsi yangu kwa minyororo ya uvumilivu, kwa sababu nilikuweka juu kuliko fahamu zangu. Naishi kwa jina lako, lakini naumia kwa jina langu. Nilikupenda hata uliponisahau. Niliamini hata ulipodanganya. Nilikaa kwa matumaini ya kwamba kuna kesho tofauti. Lakini kila siku ni ile jana, au afadhali ya jana. Na moyo hauna kinga ya mateso ya kurudiwa. Kama huu ni upendo, basi ni sumu iliyopewa jina la shauku.